Chuti bakunzi biganira cinkino gica kuri Indone TV ndabaramukije nongera nkabana mwiriwe bivanye naho muhere muri kano kanya ahuko mu buzi rero tudasiba ko watunerekaza amakuru atandukanye nyinkino cyane cyane yabakinyi babarundi bakina hani wacu ndese no hanze y'igihugu ndese nabandi batandukanye uno munsi rero umutumire wacu aza kuba ari Asman naho bari kubatamuzi no mukinyi wo hagati w'umugwi wa Vitalo Asman naho bari no mu bakinyi bamabigaragaza neza kuvaho inkino za zo gutangura za Primus League zatanguye Asman naho bari numwe mu bakinyi bakina hagati mu gwa Vitalo ubigaragaza neza nabandi bantu bagashima Asman naho bari rero ari abantu benshi batamuzi Asman naho bari yigeze gukinira umugwi nserukira gihugu w'amavubi wabatarenze imyaka 23 Asman naho bari salamu alaykum Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ya mara kwanza kwenye Ndundi TV. Nashukuru sana. Na Asman naho bari wewe ni mchezaji wa kati yani mchezaji wa kiungo katika timu ya Vitalo. Asman naho bari umeonekana wewe ni bora mechi hizi za mwisho. Kuna mechi ya Musongati, kuna mechi ya Messager Ngozi, kuna hata mechi ya marudio ya kombe la rais japokuwa haukuweza kumaliza kama siku haukuweza kumaliza mchezo ilikuwa Gitega. Asman naho bari ni siri ipi ambayo unayotumia ukiwa katikati ya uwanja? Kwanza ukiwa katikati ya uwanja kujiamini ni kitu kikubwa zaidi. Unapojiamini huwa unafanya vizuri. Ndio kitu kikubwa unachotumia hivyo kujiamini na kujituma. Na Asman naho bari umeonekana kama umekuja muda mdogo tu umekuja sasa mechi za marudio katika timu ya Vitalo. Vitalo umeikuta vipi? Timu ya Vitalo naweza nikasema ni kama nyumbani. Kwa sababu siwezi nikasema labda kuna upya ungenisumbua. Nimejua naenda nyumbani, timu yangu naijua. Na ndio maana nimerudia tena yemo. Kuna utofauti wa uongozi huu na uongozi ule awali? Kuhusu uongozi mara nyingi siangaliagi sana. Mara nyingi huwa naangalia sana kazi za pale kwenye uwanja. Na Asman naho bari sasa huko katika timu ya Vitalo, tuseme kandarasi yako ni ya muda, umesaini muda wa kiasi gani? Nilipofika Vitalo nilisaini, ilikuwa ni marudio, tumecheza marudio yani. Cheze fazi ritu. Na labda kuna tetesi au labda una hamu tena kurudia kuongeza mkataba au utajielekeza pengine? Vitalo ni kama nyumbani. Naweza nikabaki, naweza nikaenda na nitarudiaga tena nyumbani. Na Asman naho bari umeonekana kama we ulicheza pia Rwanda na tulikuona katika timu ya taifa ya wasiozidisha miaka 20 kama sikusahau, ya 23 timu ya Amavubi ya wasiozidisha miaka 23. Asman naho bari ilikuwa vipi? Mbona watu tunajulikana kwamba wewe ni Mrundi? Ilikuwa vipi Rwanda wakutafute uweze kuwachezea? Mimi ni Mrundi, nimezaliwa Burundi. Lakini mama yangu ni Mnyarwanda. Ndio. Kwa hiyo nilipopata ile bahati ya kwenda kucheza Rwanda, nikahisi vile vile naenda tena nyumbani. Na Rwanda ulichezea timu gani? Nilikuwa nachezea Mukura. Wachezea Mukura. Ndio. Kwa hiyo nikakuwa naona kama niko nyumbani vile vile. Nitoka kwa baba nimeenda kwa mama. Na wenyewe wakanipokea kama mtoto wa kwao. Na mama Mnyarwanda, baba Mrundi. Ilikuwa vipi sasa? Walikuona vipi? Walifurahishwa na kitu gani? Ni nani ambaye alikuja kutafuta kukuleta akaweza kuingiza katika timu mama Amavubi ya Rwanda? Ni kuna match tulichezaga. Ilikuwa ni match ya Mukura na AS Kigali. Tulikuwa tunachezea pale pale Butare nyumbani. Sasa bahati nzuri ikawa pako wa kocha wa Amavubi walikuwa kupale staff yote yani. Ilikuwa kuja kuona mechi hiyo. Ilikuwa kuja kuona ile match. Sasa kuna baadhi ya wajumbe walikuwa kuja kuangalia, lakini ilikuwa wanataka wafanye selection Amavubi kubwa. Hiyo ya chini ya miaka 23 walikuwa kwa mlukali. Nilipocheza hiyo match, namshukuru Mungu, match nilijituma, nilifanya vizuri. Na wenyewe wakaona uwezo wangu hapo, na wakaona kama nina uwezo tena kuweza kusaidia timu ya taifa. Na baada ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Amavubi cha wachezaji wasiozidisha miaka 23, kuna mechi kadhaa ambayo timu ilicheza. Na ulifanikiwa kucheza mechi zipi? Kwa kweli
sikucheza, sikucheza hata moja, lakini nilikuwa mkikosi. Nilikuwa kwenye 18 kwa benchi nilikuwa. Mechi ya Lenali tu ilikuwa ni kwa ilikuwa mechi ya mechi gani? Mechi ya Kongo Kinshasa. Ya sio zidi ya miaka 23. Kwa ni kalifika sio ya kani. Na kuna utofauti sasa, timu ya umeichezea national team ya sio DJ mwaka 23, labda kuna tetesi pia za habari, kuna tetesi unajua labda za timu ya taifa ya Burundi. Kuna utofauti upi sasa kati ya Amavubi na Rwanda? Amavubi na timu ya taifa ya Burundi. Mimi ninavyoona na gisi nimeonaga nitoka Burundi naenda Rwanda. Nahisi kama Burundi na Rwanda ni kama nchi moja. Wanafanana vitu yote yani. Yes, siwezi nikasema hapa pale kwa hapo hivi hapa pako hivi. Mimi nimeona yote pako sawa kabisa. Maandalizi ya ekipi nasionali ya Burundi na maandalizi ya ekipi nasionali ya Rwanda naona yako vizuri yote. Upande wa ligi sasa, ligi ya Rwanda umeicheza, ligi ya Burundi umeicheza. Lakini nasemekana kwamba Rwanda wanalipa vizuri kuliko Burundi. Hii ni kweli? Ndio, kidogo wako juu yetu kidogo, japokuwa sio sana lakini kidogo tu. Kwa hiyo sasa Vitalo, tumekuona katika timu ya Vitalo, tukirudia katika timu ya Vitalo, kuna baadhi ya wachezaji yao katika timu ya Vitalo ambao mnacheza nao. Wachezaji hao wa timu ya Vitalo, mahusiano yako yako vipi? Nashukuru Mungu kwa nimefika, nilipofika Vitalo walinipokea kama mtoto anarudi nyumbani. Bahati nzuri nikakuta wajole wale wote. Nimeshuka mkartie tunazoeana. Kwa hiyo nilipofika tukaishi nao vizuri, tunazoeana vile vile, ndugu kaendelea. Na mpaka sasa tungali vizuri na. Ijumaa pili kuna mechi wanaita Kindumbwe Ndumbwe. Ni mechi ambayo itaweza kukutanisha watani wenu Vitalo pamoja na watani wenu wa Jadi Interstars. Umechezea timu ya Interstars. Hii mechi ikutishaka, hii mechi ya Ijumaa pili kati ya VDN na Interstars. Napenda kusema kwanza ni mechi nzuri. Afu ni mechi nzuri, ni mechi kubwa. Na mimi huwa napenda sana mechi kama hizo. Napenda sana mechi kubwa. Kwa hiyo Interstar ni timu inichezea. Naizoea. Sasa hii mechi haiwezi kanitia shaka kwa sababu yeye nitiaga shaka ni wakati ningali Interstar kucheza na Vitalo. Ndio nilikuwa na shaka kwa sababu nilikuwa naanza. Lakini kwa sasa niko kwenye Vitalo. Nakutana na Star. Najisikia kwanza raha kukutana na timu yangu. Unawaambia nini sasa baadhi ya mashabiki wa timu ya Vitalo waweze kujitokeza kwa wingi Jumapili? Mashabiki nachoweza kuambia wafike. Wasikatike moyo, wafike. Waendelee kutusapoti kama sisi watusapoti hizi matches zinazoisha hizi. Watusapoti vizuri sana. Na hii tena wakuje. Na imani mambo yatakuwa mazuri, Mungu akipendesha. Na tukirudia nyuma kidogo, Asman na Obari, tuseme kwamba leo una manager, una agent ambaye anashimamia kazi zako. Ndio, niko na msimamizi ambaye ananisaidia sana kwenye vitu vingi. Mengi siwezi nikazungumzia lakini bora wake mimi ndo naujua. Burundi kuna tatizo ya agent kupatikana au wa manager kupatikana. Wewe ilikuwa vipi? Umempata vipi manager au agent? Well, agent wako. Wako tatizo sasa ni ile uaminifu. Hawana uaminifu na wachezaji. Umuamini na yakuamini. Wanapatikanaga. Mimi kwa sababu huyu wangu siwezi nikasema labda ndio tunaonana. Tulikuwa tunafahamiana toka kitambo. Sasa alikuwa ni kama mshabiki wangu. Anipendaga sana, akapenda kazi zangu. Mpaka kafikia wakati anasema acha nikusimamie. Kwa sababu na mimi namzoea, ni mtu wa nyumbani. Ni mtu alikuwa ananisaidia tangu zamani. Sio kwa sababu nguvu sasa hivi ni msimamizi wangu ndio ananisaidia. Ananisaidia tangu zamani. Mpaka sasa ananisaidia. Na connection zipi? Ana uwezo wa kufikisha hata barani Ulaya. Bi maana leo hivi baadhi ya wachezaji wengi wanandota kucheza Ulaya. Je, ana connection ambayo inaweza kufikisha barani Ulaya? Manager wako? Namuamini sana. Uwezo huo anao. Tutegemee sasa mimi baada ya miezi misita Vitalo anajielekeza Marekani au na au Uingereza au Europe popote. Inshallah. Vyote vinawezekana. Neno kama la mwisho naomba nini mashabiki wa Indonesia ambao wako natufuatilia kwa sasa? Nawashukuru sana.
Nikiwashukuru na MUI pia wafanyakazi wa Indundi kwa support mnayotupa sisi Wajweli na kutufanya tu tuonekane. Nimefurahishwa sana na kitu kama hicho. Umechezea lakini Rwanda, Burundi hakuita, tutakuwa tayari kuichezea timu ya Inamba Burugamo? Burundi ni nyumbani. Asante sana. Yes, ngira mwumvise ivyo Asman naho bari yashowe kutuyagira yaze kubyerekeye ingene yakinye mu mugwi serukiragirwa amavubi watarenze imyaka 23 ndese n'intambami ahura nazo mu mugwi wa Vitalo. Asman naho bari ngira mwumvise bitari bike yavuze yuko asanzwe afise n'umumanager ahagarikira ibikorwa byiwe. Reka rero ndabashimire mwese mwashowe kudukwikira muri benshi ndese nkanabifuriza umunsi mwiza. Bye bye.